Ngai no mwega. Mrembe. Asanteni kutukaribisha. Leo tumekuja kuomba watu wa Ruaka, watu wa Kiambu. Siku ya Jumatatu tarehe 20 tutembee pamoja hapa Nairobi. Mtutatembea pamoja. Na sio tu Kenya vile umeelezwa na viongozi wenzangu. Afrika yote kutoka kule Afrika Kusini hadi Nigeria, hadi Gambia, hadi Tunisia, hadi Senegali, watu wote wako wanafanya maandamano. Na wanafanya maandamano dhidi ya serikali ambazo zimeshindwa kazi ya kutetea wananchi. Tuko pamoja? Na ni haki yenu. Jana tumeona Mheshimiwa Ruto ameteua manaibu wa waziri 50. Kwa hao 50 mumeona kuna hasla pale kweli? Kwa wale 50 kuna mama mboga kweli? Amechukua wadosi mabilionea kama Kidero ati yeye ndiye anaenda kumsaidia kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Ndio sababu tunasema tusimame pamoja badala ya yeye kuweka pesa ishukishe mambo ya unga. Yeye ako anatoa mabilioni kupea mabilionea kama bwana Kidero. Ni ungwana kweli? Na sisi tumesema pia badala ya kupunguza bei ya gharama ya maisha, ako anachukua pesa zenu, ananunua wabunge wenu, ananunua magavana, ananunua vyama. Hii ndio mlisema awafanyie kweli watu wa Ruaka? So sisi tunasema Jumatatu tutembee pamoja, tuambie Ruto sisi tunataka unga bwana. Tunataka nini? Ama nyinyi mnataka gas? Nyinyi mtu akupee gas na hauna chakula, utapika nini? Sini unga ndio wewe utapika watoto wakule? Mnataka unga ama mnataka gas? Jumatatu mjitokeze tuambie Ruto tunataka unga, hatutaki gas. Tunataka nini? Hatutaki? Asante, Mungu wabariki. Tuko na ndugu yetu Gavana Oparanya.